mahusiano na mwanangu. Sitaki. La sivyo nitakuzamisha upe mpuzi mkubwa wewe. Oh mama, uko wapi? Ndiyo mwanangu, nimekusikia ukipiga kelele. Vipi kwani? Umekuta na nini? Hakuna kitu chochote mama. Oho, mimi ndiyo mama yako. Upasi kunificha kitu chochote. Marahaba. Karibu sana hapa. Tupate chochote. Sawa. Kazime kiu. Haina shida mzee. Mhudumu, njoo mara moja. Karibuni. Asante. Unahitaji kinywaji gani? Una kinywaji gani na gani? Na bia Tanzania Cognac. Tuletee bia. Lakini muulize mzee mwenzangu kinywaji gani anatumia. Unahitaji kinywaji gani? Kwangu mimi hebu nipe Kilimanjaro. Na mimi niletee Kilimanjaro. Mzee mwenzangu? Ndio. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Asante sana. Ndio. Karibuni. Asante. Karibu kinywaji. Karibu kinywaji. Hebu kanya. Jisikie amani kunywa. Kunywa ukazima. Unajua tumetoka mbali. Sasa mzee mwenzangu, kama unavyojua, wakutanapo wazee hapakosi neno. Sawa mzee mwenzangu? Ndio. Sasa mzee mwenzangu, ile wakati tunatokezea kule, kwa macho yangu nimemwona mtoto wako sana. Hakika amekuwa. Ndio. Hakika nakupa hongera. Amekuwa kama unavyojua. Mimi mwenyewe najua ni mzee mwenye ng'ombe sana. Mimi tajiri kijijini asifika, unavijua vizuri. Lakini kunywa wakuongezee. Pesa sio shida. Kunywa wakuongezee. Kunywa maliza wakuongezee. Mhudumu, muongezee mzee mwenzangu, muongezee. Jisikie amani mzee mwenzangu. Mimi ndo mzee mwenye ng'ombe kijijini. Wananifahamu sana ni ng'ombe. Jisikie amani. Kunywa mzee mwenzangu, kunywa. Sasa mzee mwenzangu, ile nakutana naye kidogo nimemwona kuwa amekuwa. Lakini pia kama unavyojua, mimi nina kijana wangu. Nilikuwa nahitaji tuunge undugu. Kwa maana ya kwamba familia yangu na yako iwe kitu kimoja. Au unasemaje mzee kwa hiyo? Undugu. Yaani hapo ukisema undugu, yaani undugu gani? Unajua hivi vichwa vyetu sisi wazee bwana. Mzee mwenzangu bwana, unataka kunichekesha. Unajua nyewe wazee vichwa vina mambo mengi. Kama nilivyokuambia, baada ya kukutana na yule mtoto Sane, una binti, nina kijana. Ndio. Ninatamani sana kijana wangu amuoe mwanako. Kumbe hilo tu ndo lengo langu mzee mwenzangu. Wewe cha kufanya njoo nyumbani tuyaongee sasa, tuyazungumze ikiwa nyumbani. Sawa mzee mwenzangu. Sawa. Nimefurahi kusikia hilo. Nimefurahi sana. Sawa, haina shida. Yani kutoka moyoni mwangu. Wewe karibu tu. Asante sana mzee mwenzangu. Unajua mzee mwenzangu, hebu kunywa. Wewe ni mzee ambaye kidogo una busara. Una busara. Mimi hapa najiandaa nikuletee mang'ombe. Yaani kuhusu hilo ondoa shaka. Kumbe ndio ule msemo walisema usione mzee ana mvi ukafikiri kapaka unga. Kumbe ni akili. Asante sana kwa kunikubalia mzee mwenzangu. Nitakuja kwako. Tutaonana. Nitaleta ng'ombe, lakini kunywa kata kiu. Unajua una kiu
Mwendo ulikuwa mrefu kidogo. Kunywa kuongeza pesa sio shida, nimekuambia mimi ni mzee mwenye hela. Yaani usiwahi. Mwenye ng'ombe. Kitita cha hela ninacho, ng'ombe ninazo. Najua. Tutayajenga vizuri sana. Mama Mpemba, mke wangu. Habari za hapa? Ndio. Asante sana. Habari ya kushinda. Ndio. Mimi kuna jambo nilitaka tuongee mke wangu. Kuna jambo nataka tuongee mke wangu. Sawa. Asante sana. Sasa mke wangu, kama unavyojua Mwanetu Mpemba ukiangalia amekuwa amefikia umri kidogo naye apate mji wake. Apate mji wake. Kwa hiyo mimi binafsi kama baba Mpemba nimeweza kuona kabinti ambapo kanafaa Mpemba Mwanetu akaoe. Mke wangu. Mwanangu. Uko? Karibu. Oturiaga. Tere hoi. Sawa. Tere hongo shwane. Sawa. Mke wangu, kuna jambo zuri nataka nikuambie leo. Niambie jambo gani hilo mume wangu? Jambo lenyewe ni kuhusu mtoto wetu Sane. Sane amepata mchumba wa kumchumbia, yani kumuoa. Yani tunaletewa nini mahali. Sijui wewe unalisemeaje hilo? Akaoe ili apate mji wake mke wangu. Unajua tena wana ndo hivyo. Naye umri umeenda kidogo. Sawa. Kweli, asante mume wangu. Kwa kweli nimefurahia kumpata mwana, kwa kweli ni furaha kubwa kweli kwangu. Asante mume wangu. Mimi mwenyewe nafurahi. Mimi nafurahi kusikia na wewe unaunga mkono. Sasa kesho inabidi tujiandae. Ikiwezekana tuende kwa mzee mwenzangu pale. Tuone kama anatuambiaje. Lakini mimi najua kwa masuala ya pesa, unajua tena ile familia hata kama kidogo ni dhofu hali. Tunaimundu ile. Najua tutaimundu tu vizuri. Ng'ombe hata nikiwapa ng'ombe tunazo. Sisi ng'ombe tunazo. Nina imani kidogo tutalimaliza hili swala. Kwa sababu mali kama unavyojua sisi sio shida. Ni kweli. Sio shida. Kweli kwa kweli. Lakini Mwanetu Mpemba naye apate. Ni vizuri mume wangu. Kama ulivyofurahia. Vizuri sana. Sasa. Wewe unaweza kaendelea na shughuli yako. Asante mume wangu. Vizuri sana. Hapa mke wangu amenielewa. Najua mimi kidogo nilikuwa nafikiri labda atanikubalia, atanipinga, tafanyaje, ila kidogo amekuwa muelewa. Lakini hata hivyo kidogo hivi nimepata mwanamke kabisa mwenye busara, ananielewa vizuri. Kwa maana tumeelewana. Unajua ukiwa na mwanamke mnayeelewana kidogo mnapata hata maendeleo. Ndio maana nimepata maendeleo kwa sababu ya mke huyu mwerevu, mchapakazi na mbonifu pia. Hivi wewe baba Sane, una akili kweli wewe? Kijana yupi huyo kwanza? Na inawezekanaje? Kama unavyojua mtoto wetu bado ni mdogo, halafu tena ni mwanafunzi. Sawa mke wangu, mimi nimekuletea mipango. Tupange tutakavyopata mahali. Au wewe utaki maziwa sasa?
tunaenda kupata mingombe. Wewe utaki mali? Yaani wewe mwanamke, sijui wewe mwanamke ukoje. Kwa hiyo mimi leo sina akili. Nimekosa akili leo na kuja kushirikisha mipango ya kupata mali. Wewe unaniambia sina akili. Hivi wewe mwanamke ukoje? Gashura kunitu jangu. Ni hiyo, unasikia? Mimi hapa ndani lazima Sane aolewe. Mama Sane usilete dharau. Yaani mimi leo nimekosa akili. Yaani mimi sina akili na kuletea mipango ya mahali. Aise, humu ndani patachimbika. Apariki humu ndani. Lazima Sane aolewe na ngombe ziletwe hapa. Na mimi nione nimezaa niingie wapi polini na chunga ngombe. Wewe utaki? Hayo maendeleo uyataki? Aise, angalia. Unasikia? Sijui umenielewa? Yaani angalia, chunga kauli zako mama. Aise, yaani humu ndani humu patachimbika sasa. Unalipanda kichani, ura kunitu jangu. Ni hiyo urigwa. Na kuchemba matu nene. Ni hiyo gete. Acha hizo mke wangu. Wewe vipi? Hivi wanawake sijui mkoje nyinyi. Bebe. Mwanangu mpemba. Naam baba. Habari yako? Salama baba. Shikamoo baba. Marhaba, hujambo? Jambo. Naam. Naona unachunga chunga. Baba ndo nipo na chunga hapa. Sawa sawa. Majani naona ngombe zipo zinakula, afadhali zinaanza kupata unafuu. Sasa mwanangu, mimi nimekuja kuonana na wewe. Kuna kama ilivyo umekuwa sasa hivi. Ndio baba. Umekuwa. Ndio. Umefikia umri wa kuweza kupata makazi yako na wewe. Kwa hiyo mwanangu, nimeona nije nishare na wewe tuzungumze hili jambo. Nimeona kabinti kule. Kama ilivyo kwenye familia yetu, inabidi uoe kabinti kenye umri mdogo ili kusudi kafuate maadili ya kwenye familia zetu. Au unasemaje mwanangu? Mimi nashukuru sana baba. Asante sana. Unajua tena samaki mkunja akingari mbichi. Huyu ndo utampa malezi na ataweza kufuata mila na desturi zetu sisi kwenye ukoo wetu. Sawa mwanangu? Sasa nimemwona inabidi nikupeleke. Sawa baba. Nikupeleke kule. Sawa. Kwa mzee mwenzangu. Sawa. Nimeshakwisha kukaa naye nikazungumza naye. Ndio. Ili umuone binti. Au unasemaje mwanangu mpendwa? Baba. Naam. Hakuna shida baba. Ndio. Maana mimi nilikuwa natamani mke. Sawa mwanangu. Nashukuru sana baba. Asante sana mwanangu. Lakini baba, huyo ni binti yupi? Mwanangu. Haraka acha papara. Haraka haina baraka. Mimi nitakupeleka, utamuona na nina imani utampenda. Sawa baba. Utamfurahia mwanangu. Nashukuru sana baba. Asante sana. Ndio maana napenda tuwe na baba kama wewe. Asante sana. Wewe baba unajali. Ndio. Na umenijali. Sharti nikujali mwanangu. Mpaka nikujali wewe kwa sababu umefanya kazi nyingi sana. Umechunga nikapata mali zote hizi. Hao ng'ombe ni wengi, hata nikiachia 20, 30 tukapeleka pale mahali, hamna shida mwanangu. Sawa baba, nimefurahi, hakika nimefurahi kwenye moyo wangu. Sawa, mimi ngoja nikuache. Sawa baba. Ubaki unafanya kazi. Sawa. Mengineyo naenda kuongea na mama yako.